Korandia. Uta korandia la rugya. Korandia. Wandiga oye. Mama Samia oye. Mama yetu Mary Chatanda oye. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT Taifa, kwanza kabisa tunaomba ubebe salamu za upendo na shukrani utupelekee kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie Kigoma tunasema ameupiga mwingi. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT Taifa, nianze tu kwa kusema sisi wabunge wa mkoa wa Kigoma tulipofika katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliacha tofauti zetu tukasema tunakwenda kufanya kazi ya mkoa mzima wa Kigoma. Tukaungana tukasema Kigoma ni moja, lazima tuifungue kwa pamoja. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, kabla ya kusema ya hapa, naomba nikueleze baada ya maungaliko yale tukakaa kuielekeza na kuiambia serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tukasema changamoto zinazowakabili watu wa Kigoma, kwa kweli tunaona mlango upo kwenye barabara, upo kwenye umeme, upo kwenye maji. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kigoma hii kwa mwezi kwenye umeme ilikuwa inatumia bilioni 1.6 kuzalisha umeme unaotokana na mafuta ya generator pale Kigoma. Ukiangalia uniti moja ya umeme iliyokuwa inanunuliwa hapa Kigoma kwa maana Kigoma ni shilingi 630. Na uniti hiyo hiyo moja inanunuliwa kwa 630 ilikuwa inanunuliwa pale Singida kwa shilingi 330. Unaweza ukaona tofauti hiyo, unaweza ukaona namna ambavyo utofauti wa umeme ulivyokuwa mkubwa. Lakini mama yangu Mary Chatanda, mpaka dakika ya sasa ninavyokueleza, Kigoma ina njia 6 ambazo inakwenda kuunganishwa na umeme wa gridi ya taifa. Mpigie makofi mama yetu Daktari Samia. Njia ya kwanza inatokea Nyakanazi kuja Kibondo. Njia hiyo itakuwa inabeba umeme wa msongo wa kilovoti 33. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, ni kutaarifu tu mpaka dakika ya sasa, ile Kibondo na generator zilizokuwa zinaihudumia Kibondo zimekwisha kuzimwa. Sasa Kibondo inakula umeme wa gridi ya taifa. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumebakiza njia hizo zingine 5. Njia zote 5 mama yangu, kitovu cha njia hizo ni hapa kwetu Kigoma vijijini. Jipigie ni makofi watu wa Kigoma vijijini. Tuna njia ya kwanza itatokea Tabora, itapita pale Uhuru, itashuka mpaka hapa Kidahwe ambapo ni Kigoma vijijini, ndipo itakuja kuunganisha wilaya ya Kigoma mjini. Na njia hiyo inabeba umeme wa msongo wa kilovoti 400. Tayari mpaka sasa kituo cha kupokea umeme huo kutokea mkoa wa Tabora kuja mkoa wa Kigoma kiko pale Uvinza, kimekwisha kufika 95%. Piga makofi kwa CCM. CCM oye! Samia oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini sisi watu wa Kigoma tumetambua malengo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Anataka kuifanya Kigoma iwe ni kitovu cha kibiashara. Hajaishia hapo mamangu, bado kuna njia ambayo itatokea Sumbawanga, itakuja kutua pale Kidahwe, nayo inabeba umeme wa kilovoti 33, nayo itakuja kuunganisha nguvu. Ili malengo na madhumuni ya serikali yetu ni kwamba Kigoma iwe na umeme wa kutosha na uweze kutumika viwandani, na hatimaye watu wa Kigoma waupate manyumbani, na watu wa Kigoma waweze kufanya biashara, waweze kufanya viwanda vidogo vidogo, waweze kuchakata mawese. Malengo na madhumuni ya rais wetu ni kumkomboa mwanamke kiuchumi. Pigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, hili likifanyika kwa Kigoma, Kigoma inaweza ikawa, kwa waha wa kule Marekani wanasema, inaweza ikawa economic hub katika nchi tunazopakana nazo. Hapa tunapakana na nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo katika ziwa ni
ni kilomita 50 tu kutokea hapa kwetu kwenda chini Kongo. Watu wale wanatumia bandari yetu kwa 63% kupitisha mizigo. Ukiona wanapitisha mizigo hiyo, jua njia pekee ni hapa mkoa wa Kigoma. Na hivyo Daktari Samia Suluhu Hassan hajaiacha Kigoma, amejua uchumi unaoletwa Kigoma ni mkubwa. Mpaka dakika ya sasa, njia ambazo zinaunganisha mkoa wetu wa Kigoma, tuna njia hii ya Kasuru mpaka inatoa mkoa wa Kigoma, mpaka dakika ya sasa imebakiza kilomita 16 iunganishwe kwa rangi. Lakini si hivyo, ukitokea hapa Kigoma kwenda mpaka kupita hii njia ya kwenda Tabora, tumebakiza kilomita 51 kuiunganisha Kigoma na mikoa mingine, ili mtu wa Kigoma atoke hapa Kigoma mpaka Dar es Salaam bila kukanyaga vumbi. Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana nasi? Na mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, kwa kweli tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, umweleze watu wa Kigoma vijijini tumejipanga kumpa kura za kishindo. Mheshimiwa mama yangu Mary Chatanda, hayo ni ya mkoa na yapo mengine. Mnafahamu ya kwamba mpaka dakika ya sasa meli yetu toka mkoloni MV Liemba ni meli ya kihistoria. Mnatambua ya kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha kuruhusu fedha kwa ajili ya kukarabati meli ile na ujenzi wa meli. Lakini si hivyo, ameleta na kiwanda cha kujenga meli hapa mkoa wa Kigoma. Mpigie makofi mama huyu. Mama anatupenda au hatupendi? Mama yetu Samia anatupenda ama hatupendi? Mheshimiwa mama yangu Mary Chatanda, ninatambua mkutano huu ni wako, lakini tu itoshe kukueleza katika